lakini nasema kwamba kila mara mnapoona kwamba kuna serikali ambayo haithamini haki za wananchi wake, lazima mauaji yanatokea. Ndivyo ninavyokuwa, ndivyo ninavyozungumzia kwamba unapokuwa na stupid government lazima mauaji yanatokea, kwa sababu ni kama mzazi anaua watoto wake mwenyewe. Naona mzazi anachukua watoto wake anawatupa chooni. Maana yake ni sana kwamba serikali inaamua kuua watu wake mwenyewe. Kwa hiyo tunasema kwamba treaty iko clear. Sheria ya mahakama, sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki iko clear. Katika kifungo chake namba 6D kinazungumzia namna gani serikali zote ziweze kuheshimu haki za wananchi wake, haswa kutokana na sheria, kufanya utawala wa sheria, utawala wa haki. Kwa ndo maana tunasema kwamba tunapokumbuka miaka 29 ya mauaji huko, ni kwamba tunaambiwa kama jaji wa mahakama, tunaomba viongozi wetu, viongozi wa nchi zetu zote saba, sasa hivi nchi saba, waheshimu haki za wananchi wao, wasifanye wananchi wao wanakuwa ni kama vile ni mbuzi wa kupeleka machinjioni. Kwa hiyo tunaambiwa waheshimu haki za binadamu, na mambo ya utawala wa sheria, utawala wa haki, ndo nchi zetu zitakuwa na amani. Wakitaka kuona amani na dumu katika mataifa yao, wanatakiwa kufikiria mataifa yao katika ubora zaidi na kuanza kuishi amani katika kizazi hiki cha kwao. Waondoe tofauti zao za kisiasa, za kikabila na za kidini. Mfano mzuri ni Tanzania kwa sasa. Tunaona mama yetu ameleta maridhiano na nchi inapumua, watu wanakuwa na amani. Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tanzania imekuwa siku zote ni mfano mzuri wa kuiga kwamba tunaweza tukatengeneza jamii ya pamoja, inaweza ikapata maridhiano na ikaishi katika hali ya amani na usawa. Hili ni jambo la kuigwa. Na hata sasa Rwanda naona ustawi huu unaendelea na nchi hii inaendelea kuwa bora. Kwa hiyo vijana wanatakiwa kufikiria zaidi na kuboresha na kuhakikisha tunaendelea katika sayansi na teknolojia na masuala ya amani pia. Adhimisho haya yanaonyesha jinsi ambavyo hii inaonyesha umoja tulionao kama nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini iwe ni funzo kubwa, inaleta funzo kubwa zaidi kwa vijana ambao sasa ndio wanakuwa na ambao watakwenda kushika nafasi kubwa za maamuzi kama viongozi kwenye nchi zetu, kuweza kuchukua hili lililotokea kwenye nchi ya Rwanda kama fundisho. Kwa hiyo mimi ninawashauri vijana wote wanaofikiria au wanaopenda kuwa viongozi kuchukua muda wa kutosha. Kuna machapisho ya historia ya mauaji ya kimbali, waone ni nini kilifanyika na hata kufikia kutokea kwa mauaji haya ya kimbali. Yataweza kusaidia viongozi hawa kuwa viongozi wazuri, lakini pia kuweza kufanya maamuzi sahihi wanapopata nafasi ya kuwa viongozi. Lakini pia hata vijana ambao watarajii kuwa viongozi, nao ni vizuri kupata elimu hii ili wasiweze kutumika vibaya na wanasiasa ambao wanaweza kuingiza nchi zetu hizi katika machafuko.